Nimechoka na kukaa peke yangu. Niko na wasichana watatu. Nataka mwenye ako serious. Mwenye atanipenda na watoto wangu anyway. Nimechoka na kukaa peke yangu. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Nora Kinyi. Nora Kinyi, nyumbani ni wapi? Kisumu. Uko na miaka ngapi? I'm 32 years. Alikuwa analeta shida, nimezaa wasichana. Sasa nilichoka na yeye, alikuwa ananisumbua sana. Nataka mwenye ako serious, mwenye atanipenda na wasichana wangu. Hey, sitaki mtu mchezo, sitaki mwenye atakuja anichezee. Sitaki mwenye kama hiyo, nataka mwenye ako serious sahi kwa maisha. Okay, enough say. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze, tunasema ngausawa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia namna gani. So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single, anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamua chape na story, tuone venye kuna eh? Kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo? Poa. Mambo? Poa. Kwa majina unaitwa nani? Unaitwa Nora Kinyi. Unaitwa Nora Kinyi? Nora Kinyi, nyumbani ni wapi? Kisumu. Wewe ni mse wa Kisumu. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani. Oyaore uru. Oyaore uru. Alafu wanajibu aje? Ber. Wanajibu ber. So, Akinyi, uko na miaka ngapi? I'm 32 years. Uko na 32 years. Ehe. Fanya hivi. Angalia pale kwa kamera, ambia waseme ibi, mbono li nini box? Mimi, nimechoka na kukaa peke yangu. Niko na watoto watatu, nataka mwenye ako serious. Kitu 35 to 40 hapo. Niko na wasichana watatu. Mwenye atanipenda na watoto wangu anyway. Nimechoka na kukaa peke yangu. Akinya mechoka kukaa peke ya? Peke ya kumekua single maybe for how long? Almost 10 years. 10 years? Hapo umesema unakaa Rongai? Hey. Rongai hakuna tuka mutu kashaya ona tuwa hiri na napita kakafanya skis. Rongai hatuoni. Hamuoni? Watu wa Rongai bwana. Kwa la mwanangi ya Kinyi. Nasema Rongai hakuna mtu. Hakuna mtu. Umesema kuna watoto? Kuna watu watatu. Wako nyumbani ama wako hapa Nairobi? Wako huku Nairobi. Wako Nairobi. Wendo unashugulikianga ama wako mama baba yao? Sina mama, sina baba. Una mama, una baba. Na baby daddy maybe? Ayuko. Ayuko. Ako ama like yana wanawashughulikia, awashughulikii ama ayuko tu ayuko? Shughuliki. Awashughuliki. Sasa fanya hivi Akinyi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship, nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same mistake? Alikuwa ananisumbua, alikuwa analeta shida, nimezaa wasichana. Sasa nilichoka na yeye, alikuwa ananisumbua sana. Sasa hii nataka mwenye ako serious. Alikuwa anakusumbua maybe kiaje? Alikuwa mpenda wanawake, anasema mimi nimezaa wasichana. Oh, alikuwa anasema umezaa wasichana ndio maana anapenda wanawake. Uko na watoto madems? Yote ni wademu. So hiyo ndio ilifanya mkakosana. Alikuwa hapa Nairobi ama Kisumu? Tulikuwa Homabay. Alikuwa Homabay. Nya jahon mabe, najuanga jani mwanaume nya ni demu, si ndio? Sasa fanya hivi Akinyi, angalia hapo kwa kamera, ambia wase, unataka mtu anakaa aje? Nataka mwenye ako 35 to 40, mwenye ako serious, mwenye atanipenda na wasichana wangu. Hey, sitaki mtu mchezo, sitaki mwenye atakuja anichezee. Sitaki mwenye kama hiyo, nataka mwenye ako serious sahi kwa maisha. Nataka mtu mwenye ako serious kwa maisha. Guys, maze, mnasikia venye Akinyi anasema, kama uko hapo nje, uko 35 years to 40, nataka ni connect na Akinyi, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambia Sentava maze, nimeona Akinyi ameweza ni connect naye. Time reach out tuone venye kuna kunaenda. So maybe Rongai unafanyanga nini? Rongai tunafanya tu kibarua. Oh, Rongai uko kibarua. Any last word maybe? Sioni kama niko na any word. Hauna word. Haya, a message to your ex. Mtu nimekwambia tu wewe jinataka. Wacha tusisumbua Akinyi sana. Yani, msichana wangu mkubwa ako na 15, msichana wa pili ako na 11, msichana mdogo ako na 9 years. Niko na msichana anaingia form 1, msichana anaingia class 6 na msichana wa class 4. Mwenye atanipenda na wasichana wangu. So unataka mtu atakupenda na wasichana. Wewe unawashughulikianga wote? Ni mimi peke yangu. Wako nyumbani ama hapa Rongai? Wako tu hapa Rongai. Mko nao Rongai? Guys, maze, unasikia venye Akinyi anasema, kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching, tunawapenda.